Have you ever felt trapped? No matter how hard you try, that there's no solution. For those living at or below the poverty line in Kenya, it's a daily feeling. Drought withers their crops. Then they have flash flooding that wipes out the topsoil. Savings are non-existent, and access to credit to start or build a micro business is a far-off dream. Breaking out of the cycle of poverty seems impossible. Maisha yangu nilikuwa ni kilima shambani. Kaanza kabiashara kidogo ya mboga. Nilikuwa mkulima. Na mvua haikunyesha. Kakitu tu kwa sababu nilikuwa na watoto wako shule. Nikaanza hiyo kipanda. In this area the place is very dry and we have a lot of challenges like inadequate rains. And we have also challenges on soil erosion. Tabitha heard about a new concept from her pastor and a teacher at her kid's school and decided to join a local savings group run by Tear Fund and its partner, Fadhili. Together, they thought this could help build her little business. There, she learned how to save small amounts every week and about building a profitable business. From the group's savings, she was able to take a small loan to invest in her shop. Wakati mwalimu amekuja akatusomesha, kweli nikaona hiyo kitu ni nzuri kwa sababu hata beba pesa zetu. Kikundi ya Fadhili, hakuna mtu anaenda na pesa ya mtu. Akijaribu kidogo mwalimu anafuatilia. Akarudisha hizo pesa. Ndio sababu inaona inainuka hivyo. Mwalimu akatuelezea msiokope, hizo pesa zenu mtaweka kwa kasanduku na hakuna mtu atapepa. Sasa nikiingia kwa Fadhili, nimeona change. Change kubwa sana. Kwa sababu nimelima kwangu shambani. Nalima na hiyo tractor, nikalipa pesa. Nikanunua hiyo tangi ya maji. Nikasomesha mtoto. Na niko hapa kazini na hiyo uwezo wote ni wa hiyo kikundi yetu. Since 2009, generous donors have helped almost 50,000 people in Kenya, mostly women, enroll in 1,600 village savings groups. These grassroots groups are formed from members of the community, and loans are taken out on their own savings. Families are able to start and expand businesses, cope in times of crisis, and send their kids to school. Dependent on farming, they asked Fadhili for agricultural training on how to grow crops in their area that gets little rain. Nimepata faida kama mwaka jana nimelima sana nikapata mbaazi nyingi sana. Nikapata ngunia 7 ya mbaazi na nikapata mahindi. Hata wasaza sijawahi kununua chakula. Kwa ajili ya Fadhili nimepatiwa pesa nikalima na nikaparirea. Na ndumi kuna zimwambia nuko ndete kuna etenenda za kikundi cha kwa na nyau na kuna yuna mboka na ile wandete yie nyene no ni zondo ndo no someri. But the savings groups go beyond just helping members meet their physical needs. Members of the group also form strong social bonds and become friends for life. The local church is also a big part of the groups, which provides members with love and hope. Kwa zile vikundi ziko katika community, unapata wameweza kushirikiana na kanisa. Kitu kwanza ni hivi, unapata ilikuja kwa community ama ikaingia kwa vikundi. Kwa hivyo ule upendo unashikana kwa community na pia kwa kani. Kwa? I believe when you empower a woman, you have empowered the whole community, not just even the family, the whole community. What we are seeing right now, it has actually surpassed our dreams. Because women have influenced their husbands to join groups because they've realized it's a way of developing, it's a way of educating children. Because of the groups, Tabitha's life has been transformed. Her shop continues to grow and has been able to escape out of poverty. Hey, nimeona mafanikio kwa sababu nimesomesha mtoto akamaliza shule. Na nimeona mabadiliko kwa sababu nimeona boma yangu inaendelea vizuri, inaendelea na furaha kwa sababu hatuna shida. Ndio mabadiliko kubwa. Na tumekula tikashiba.
Na tuendangi kwa kibarua. Hiyo nimesema ni Mungu tu.